Hey, boss. What, son? Roger, they're actually a Muslim. Muslim. Boss, you want to drip and you land? Ah, bana, siji bana, nisaidi bana. Ni huku. Ni huku? Yeah. Ah, santi. Enda, enda. Tango. Sasa. Poa sana. Eh, sisi tunagota hivi. Kuna kama jamaa kaimbamba hivi kamepita hapa hivi. Kanyaga ameonekana kama kamepotea. Huyu mtu mwenye nimeona hapa mrefu ndio unasema mwemba. Eh, huyo huyo. Kwa nini unausilimu mtu by force? Wewe ni ndimu. Anko ni direction unanipea mahali amaenda. Nipe tu direction niende huko. Si direction tu mtu mkubwa tu hivi mnaona mwembamba mrefu ndio ujui hata mpenye mwenza kwa ameenda. Sasa wewe nini umefanya? Huyo ni nani kwako? Eh? Huyo ni nani kwako? Mtoto ametoka huko. Mtoto mdogo na ni mtu mrefu kwenda juu. Si ni huyo sasa anko wewe si umesema mrefu mfupi. Wewe ni baba yake ama? Mimi ni anko yake. Boss usinisumbue sawa. Ni anko yake. Mimi. Ukweli mimi ni anko yake. Alienda huko. Pita aende. Asante, asante bro. Nige kutumia. Wewe enda usinipigie masjoro nitumie kitu M-Pesa. Asante kwa kunisaidia. Uko na namba yangu? Si ungenipa. Wewe buka nyaga kubwa kubwa. Asante bro. Muone. Mafuta nyingi. Aja. Bro. Boss, kani huko? Hapo. Mimi utaandika watu. Eish. Hello. Hello, how are you? I'm fine. Wow. Very beautiful. Habari yako? Nzuri. Eh, ulikuwa unasema aje? Eh, kuna wasena tafuta wawili wanakaa kupotea potea hivi ni wageni huku. Eh. Sasa nilikuwa nafanya shughuli zingine nyuma wakatangulia but siwaone. Hao waseni akina nani kwako? My brothers wangu. Na umekula huko? Uko poa? Uko satisfied? Niko poa. Siwezi hata kupeleka kwa mkahawa hivi ukunywe kakitu ukule. Sasa unajua nilikuwa tunaenda mahali na hao wamenipotelea ndio sababu nawaulizia. So unataka nikupe direction uwafikia. Tulikuwa tunaenda Muslim. Sasa sijui wameenda ama but wajui huko. Mimi ndio nilikuwa najua peke yangu. Wewe mimi direction yenye niliwapea. Niliwaambia waende huko. Walienda huko wote. Huko. Walienda hivi wakapanda hiyo mlima yote. So mbona walienda huko? Ni huko niliwa direct. Eh? Walikuulizia wanaenda wapi? Muslim. Kuna mwe alisema Musi. Na akarudia akasema Muslim. So mimi nikamwambia sitiki na moja. So akasema Muslim akawachana na Musi. So ni huko aliendea. Okay. Wewe usijali. Mimi naona uko mnyongonyevu. Naweza hata kununulia kachai mahali. Niko sawa, kuna shida. Nashukuru. Unajua ukinisaidia tu. Unajua si rahisi upate mtu kwa njia umuulizie direction alafu akwambie. Sasa? Unaitwa nani? Inaitwa Mebli. Wow, so sweet. A very wonderful name. Asanti. Unaishi huku Kawangware? Ah, tuishi huku. Tunaishi Kibera, so tumekuja kuona mtu huku. Sasa alisema naka Muslim ndo tulikuwa tunaenda. Oh, nice. Ah. Fanya ile kitu. Nini yo? Ile kitu. Nitachukua tu ni juu umenisaidia. Yes. Wewe ni rafiki mzuri. Yeah. And that is the society. Sawa. Utasave tu Mebli. Yeah, sawa. Asante. So umiwambia waende wapi? Huku kwenye nakupeleka. Okay. Don't worry. When you are in between my hands.
I will make sure that you are protected. Kwani huko ni kubaya? Eh, hiyo territory inakuanga yangu.